wewe komanda. Angalia. Na nini? Acha kusonga. Na huyu jamani huyu. Mheshimiwa, kuja. Nampigia saa hii. Aki wameanza mapema. Wewe bwana usiyes. Wacha kutoroka wanaishi bwana. Wacha kunitoroka mimi nakuita kama Mkenya mwenzako. Uniambie unanipiga Teargas nimefanya nini? Tumefanya nini? Tumepigwa Teargas. What have we done? Ndio huyo OCS huyu, kwa nini anatoroka wananchi? Unakimbia kwa nini? Watu wangu wanapiga pia kasi mbona nini? What have we done? Wacha tuongee na OCS bwana. Wacha tuongee na OCS. OCS wacha kutoroka. Wacha kutoroka wananchi. Wacha niongee na yeye bwana. Bwana OCS. OCS we are talking to you bwana. What you need that you are doing? You know our officers are here. We are with you. What are you thinking at? To the post we are with you. What are you doing now? Officer, why are you doing this? Why are you doing this? Reinforcement,